Bwana Yesu asifiwe. Natumai Bwana amekulinda, amekuwa pamoja nawe katika kipindi hicho ambacho tumekuwa katika mambo yetu tukifanya. Na tunashukuru Mungu kwa nafasi hii ya siku ya leo kutuleta pamoja katika ibada na sana kusikiza na kusikia ujumbe alio nao kwa ajili ya maisha yetu. Jina langu ni mchungaji Shepherd Mutune, nimeokoka na mpenda Yesu, na nashukuru kwa nafasi hii ya kuleta neno kwetu siku ya leo. Na ningependa ufungue katika kitabu cha Habakuki sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11. Ni mahali ambapo tutakuwa tukisoma, kwa hivyo ni vyema ukue katika hali ya utayari wa kutuweze kusoma pale. Na ningependa kabla tujasoma tukapate kuomba. Bwana, tunakushukuru kwa siku ya leo. Asante kwa uhai, asante kwa afya njema ambayo umetupa. Ni ombi langu la kwamba Mungu ninapoleta neno lako jinsi ulivyoiweka moyoni, ya kwamba Bwana utanena nasi, utainua nafsi ya wasikilizaji wapendwa, ya kwamba Bwana utajitukuza unapotimiza kusudi lako katika mapito yetu na katika mizigo yetu, na kwamba Bwana utaonekana na tutashuhudia wema na ukuu wako katika maisha yetu. Nena nasi sasa, kwa sababu sisi ni wana wako ndani ya kwa Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Tunaomba na kushukuru. Amina. Utakubaliana nami ya kwamba katika maisha hakuna yeyote ambaye hupenda kusubiri ama kungoja. Na hivyo unakuta katika mara nyingi huwa tunafanya hivyo. Kungoja sio jambo rahisi. Wewe unakuta tunaposafiri, tukipata trafiki tunasubiri, tunapoenda kwa supermarket kununua bidhaa fulani tunasubiri kwa laini ndiposa tukahudumiwe. Unapokuwa unajiandaa kwa ajili ya mitihani unasubiri bado ukijua kuna mitihani ijayo. Ukiwa karibu kuhitimu katika vyuo vikuu unagundua kwamba pia kuna hali ya kusubiri. Na hata unapoangalia katika unapoenda kwa huduma ya matibabu hospitali pale, pia unasubiri ama unangojea uposa ukahudumiwe. Na pia tunapoangalia katika maisha yetu ya Kikristo unagundua tena kwamba tunasubira na tunangoja Kristo Yesu akarudi kwa ajili ya kunyakua kanisa na kutunyakua sisi. Na wakati mwingi nimeangalia na kugundua kwamba wakati tunangoja huwa tunakosa ile kusubiri. Mioyo yetu inakuwa na wasiwasi, inakuwa katika hali ya utata, kwa sababu tunaona tunataka kufanya hii kitu haraka ndiposa tuendelee na mambo mengine. Na hivyo tunaishiwa na subira. Wakati mwingine tunakosa kufanya majukumu ambayo tumepewa tufanye, kwa sababu mambo ambayo yanatuzunguka yamekuwa magumu ya kustahimili. Na hivyo unapoangalia katika maisha ya Kikristo unagundua kwamba ni ngumu zaidi kumgojea Bwana katika maombi. Wakati mambo ambayo yanatuzunguka tunaona hayabadiliki, wakati tunaona kwamba Mungu anachukua muda mrefu sana kuweza kujibu na kubadilisha mambo ambayo yanatuzunguka. Na hivyo kusubiri ama kumgojea Bwana ni jambo ambalo ni ngumu sana, moja ngumu sana katika upeo wa Kristo ama maisha ya Kikristo, kwa sababu kuna yale maswali ambayo mbona mimi ama mbona haya nipitie haya mimi kama Mkristo. Na hivyo asubuhi njema ya leo nipenda kuzungumzia kuhusu mada kumgojea Bwana katika maombi. Kumgojea Bwana katika maombi. Na hivyo tunapoangalia mahali ambapo tumesoma, tunapoenda kusoma Habakuki sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11, tunaona ni mojawapo ya mitume ama manabii ambao wadogo ambao tunaona anazungumzia, amepewa ujumbe unabii na Kristo na Mungu. Na hivyo mstari wa kwanza Habakuki sura ya kwanza nimpenda tusome, Biblia inasema: ufunuo aliyoona nabii Habakuki. Ee Bwana, nililie hata lini wewe usitake kusikia, na kulilia kwa sababu ya udhalimu ila hutaki kuokoa? Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi?
maana uharibifu na udhalimu umbele yangu. Kuna ugomvi na mashindano yatokea. Kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki. Kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Angalieni enyi mlio kati ya mataifa, katazameni kastaajabuni sana. Kwa maana mimi natenda tendo siku zenu, ambalo hamtaliamini hata mkiambiwa. Kwa maana angalieni na waondokesha Wakaldayo, taifa lile kali, lenye haraka kupita kiasi, wapitao katikati ya dunia, ili wayamiliki makao yasiyo yao. Hao ni watu wa kutisha sana, wa kuogofya sana. Hukumu yao na ukuu wao hutoka katika nafsi zao wenyewe. Farasi zao ni wepesi kuliko chui, ni wakali kuliko mbwa mwitu wa jioni. Na wapanda farasi wao hujitapa naamu. Wapanda farasi wao watoka mbali sana, huruka kama tai afanyaye haraka ale. Waja wote ili kufanya udhalimu. Nyuso zao zimeelekezwa kwa bidii yao kama upepo wa mashariki. Nao hukusanya mateka kama mchanga. Naam, huwadhihaki wafalme, na wakuu ni kitu cha kudharauliwa kwake. Huidharau kila ngome, kwa maana hufanya chungu ya mavumbi na kuitoa. Mstari wa mwisho, kisha atapita kwa kasi kama upepo. Atapita na kuwa ana hatia, yeye ambaye nguvu zake ni Mungu wake. Na hilo ndilo ujumbe wa siku ya leo. Tunaona napitia mistari hiyo ya Habakuki, na najua kwamba tutaelewa zaidi. Kitabu hiki cha Habakuki kimeandikwa na huyu nabii Habakuki, ambaye alikuwa mmoja wa manabii wadogo wa nyakati za uandishi wake. Na hivyo tunapo angalia katika hata sura ya 3 mstari wa kwanza 19, tunaona kwamba yeye alikuwa Mlawi, na pia kulingana na ujuzi na kuandika kwake sura hiyo ya 3 mstari wa kwanza na 19, ana uelevu ama anaelewa zaidi kuhusu huduma ya mziki, na sana sana katika hekalu. Na hivyo tunapoangalia pia katika watu ambao wanaandikia, yuzingatia sana wana Yuda ambao ni waaminifu, ndio wanaandikia, kuliko wale ambao wana waovu ambao wanateketeza ama wanafanya maisha ya wa Yuda wakakawe na maisha magumu katika wakati ule. Na hivyo tunapoangalia, ndiposa tuelewe anaandika ni kwamba tunapoangalia ufalme wa kaskazini wa Israeli, wakati ambapo uliangukia kwa mikono ya Wasiria, tunaona kwamba katika upande wa kusini, tunaona ufalme wa Yuda ndio ulikuwa umebaki. Tunaona Asiria nayo iliweza kufikia ama kuweza kupigana na kuchukua nafasi ya ufalme ama utawala wa wana wa Babiloni. Babiloni walikuwa nao wametishia kuingia katika ufalme wa Yuda. Na tunapoangalia katika mambo ambayo yalikuwa yanafanyika wakati ule, kuna mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa mfalme Josiah, ambaye alikuwa amefanya kazi njema. Lakini tunaona katika mnamo muda wa 621 waliweza kukosa kuendelea na kuishi vyema na kuendelea kunawiri kama ufalme. Na hivyo tunaona ndipo Yuda walianza kudidimia katika mambo ya kiroho na hata katika mambo ya kitabia. Na hivyo katika wakati huo ndio tunaona huyu nabii Habakuki anaingia kwa ajili ya kunena na watu wake ujumbe ambao Mungu alimpa, unabii ambao alipewa na Mungu kwa ajili ya hawa watu. Na sana sana alikuwa anawaelezea kuhusu hukumu ijayo kwa ufalme wa Yuda na Babiloni, na pia kuonyesha kazi kuu ya Bwana katika mambo ya kimwanadamu, na pia kuonyesha upendo wa Mungu wa kipekee katika uaminifu wake kwa watu wao. Na hivyo tunapoangalia kuhusu tarehe, kama manabii wengine huwa wanaandika sana wafalme
wa siku ambazo walikuwa na tabiri. Lakini katika sura hii tunaona kwamba hajaelezea utabiri wake ama wafalme ambao walikuwa katika wakati wake. Na hivyo tunapoangalia sana tunagundua kwamba wakati taifa hili la Yuda lipoanza kudidimia katika mambo ya kiroho na kimwenendo wao kama taifa la Israeli, naona kwamba inaleta karibu sana na umiliki wa mwisho wa Josia, na hivyo pia kuonyesha utawala wa Joakim ambaye alikuwa mfalme mbaya zaidi, ambaye kupenda aliyopendeza Mungu. Na unapoangalia katika mambo ya Nyakati ya Wili 36 mstari wa 8 na Yeremia 22 kuanzia mstari wa 18 hadi 19 itakuelezea zaidi kuhusu hayo. Watu ambao wanaandikia ni kina nani? Niliguzia nikasema ni Wayahudi wana Judea ambao alikuwa anawaandikia waaminio ama waaminifu wa Judea. Kusudi lake ilikuwa nini? Kwa taifa la Juda ambalo lilikuwa linatenda dhambi, kuna hukumu ambao ilikuwa inaja kwa ajili yao. Nao ingawa Mungu aliwatumia kama chombo cha kuweza kuleta adabu kwa wana wa Juda ama kudhihaki wana Juda, nao pia watadhihakiwa naye Mungu. God will punish them. Na pia anaandika akionyesha ya kwamba Mungu atahifadhi waaminifu wa Yuda ambao alisalia. Tunapoangalia sura ya pili mstari wa 4. Na pia kwa wakati wa Habakuki na wakati wa watu wake ambao alikuwa anaandikia, na sisi pia wakati wa leo tunaosoma kitabu cha Habakuki, ni ya kutusaidia hata sisi tukawe wavumilivu katika kuona ukuu wa Bwana anapofanya katika nyakati zetu. Na hivyo siku ya leo ningependa tujiulize, tutaendeleaje kumngoja Bwana katika maombi? Na mambo ambayo tunaona katika wakati wa Habakuki, ambaye alikuwa na kuomba sana na kuona ya kwamba mambo hayatendeki jinsi yanavyoomba. Jambo la kwanza ambalo ningependa tukatazame katika mstari wa kwanza ambao unasema ufunuo aliouona nabii Habakuki, ni kwamba yafaa tuelewe mzigo tulio nao katika maombi. We are to understand our burden in prayer. Tuelewe mzigo wetu katika maombi. Habakuki bila nisema funuo aliyouona nabii Habakuki. Habakuki alipokea unabii kutoka kwa Mungu kama vile wengine walivyokuwa wanapokea unabii kutoka kwa Mungu. Unapoangalia hali ya huyu unabii kwa njia nyingine, kama kusema alikuwa na uzito na mzigo ambao aliwekelewa katika moyo wake kwa ajili ya taifa la Juda. Na hivyo kama manabii wengine alipopokea ujumbe huu kutoka kwa Bwana, aliupokea katika nyakati zake ambazo zilikuwa ngumu sana. Kwa maana tunapoangalia kuanzia mstari wa pili na wa tatu kushuka, unaona mambo ambayo yalikuwa nafanyika katika wakati ule. Mzigo ambao anao uko karibu sana na moyo wake kwa sababu ya taifa la Juda ambao lilikuwa watu wa karibu sana katika moyo wake. Akiangalia tena kuona walikuwa wameanza kudidimia katika kitabia, wameanza kudidimia katika mambo ya kiroho ambao ilikuwa inawaletea kudhiakiwa na Mungu kwa sababu ya kuenda kando na mapenzi yake. Tunapoangalia katika maisha yetu ya kisasa, tunapozungumzia kuhusu kuomba na kungoja Bwana katika maombi, ndugu mpendwa, ni vyema kuelewa ya kwamba tunafaa kuelewa mzigo tulio nao wa maombi. Tuelewe mzigo ambao Mungu ametuwekea katika mioyo yetu wa maombi. Kwa sababu usipokuwa na mzigo kwa ajili ya kuombea jambo fulani, basi hata hiyo nafasi ya kuomba hautakuwa nalo na hautaona umuhimu wa kuweza kuomba. Habakuki alitambua hili ya kwamba ana mzigo wa kuomba kwa ajili ya taifa la Juda ambao alikuwa amewekelewa na Mungu katika maisha yake. Sijui siku ya leo mzigo wako wa kuomba na waombi ni mgani. Sijui uzito ulioje katika moyo wako na mawazo yako.
Je, umzigo huu unahusiana na maisha yako, unahusiana na familia yako, unahusiana na mahali ambapo unafanya kazi, unahusiana na eneo ama ushirika lako, mahali ambapo unapoishi, linahusiana, umzigo unahusiana na mambo ambayo unaona katika kanisa katika, ama katika mwili wa Kristo, yanahusiana na maeneo ambayo unayoishi, yanahusiana na wito ambao umeitwa katika kazi ya kutumika. Kuelewa mzigo ambao Bwana ameweka katika maisha yako, mzigo ambao una wa kuombea, utakuwezesha wewe kukaa katika laini, kukaa ukiwa na mtazamo, kukaa ukiwa na maono ya kungoja, ili unapongoja katika hali ya kufanyisha imani yako kazi ya kuomba, utapata kuendelea kuomba bila kukoma, utaendelea kuomba na msukumo mkuu na kumtumainia Bwana katika kujibu ombi lako. Kwa sababu unapoomba uombi tu kuomba tu, unaomba kwa sababu kuna mambo ambayo yanakusukuma, ambao ungependa kuona mabadiliko ama kubadilishwa kwako kuhusu mtazamo wa mambo ambayo yanakusukuma. Na swali litaendelea mtauliza ni kwamba wewe unaelewaje kuhusu mzigo wako? Wewe kama binafsi unaelewaje mzigo wako wa maombi? Kama uelewi, ni vyema ukaweze kufafanua, ufahamu, uelewe, ndiposa mawazo yako na mtazamo wako ukawe katika kungoja unapofanya kazi, kufanyisha kazi imani na kuomba. Kwa hivyo ni vyema, jambo la kwanza, kuelewa mzigo wako katika maombi. Sio tu kuelewa na kufahamu mzigo wako katika maombi, bali jambo la pili ni kwamba yafaa sisi tuelewe mambo ambayo yanahusu huo mzigo. Huo mzigo una mambo mengine ndani ambayo yanahusu huo mzigo. Habakuki, unapoangalia mstari wa pili na watatu, anasema, "Ee Bwana, nililie hata lini? Wewe usitake kusikia, na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu umbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea." Na hivyo ya pili, ni vyema kuelewa mambo ambayo yanahusu mzigo wako. Habakuki alielewa hayo akitazama watu ambao walikuwa waaminifu wakienda mbali na wakisonga kando mbali na Mungu. Neno na lugha ambalo analotumia la kulilia Mungu kutoka mstari wa pili na watatu ni wazi ya kwamba analilia msaada kwa ajili ya watu wakati wao. Ukiangalia katika mahali tumesoma ni kwamba Habakuki alikuwa anaishi akiona mambo ambayo ametaja ya kwamba kulikuwa udhalimu, kulikuwa uovu, kulikuwa ukaidi, uharibifu, udhalimu, kulikuwa ugomvi na kulikuwa mashindano ambayo yalikuwa yanatokea mbali mbali. Na ndivyo wanasema mstari wa 4 ya kwamba watu wabaya huwazunguka wenye haki. Anaona watu wabaya wakiwazunguka wenye haki. Na hivyo watu walikuwa wameanza kuishi maisha kwa njia zao wenyewe. Hakukuwa sheria ambayo ilikuwa inawaongoza na kuwaelekeza watu jinsi wanavyofaa kuishi. Walikuwa wamekosea Mungu, hawakuwa wanatii Mungu, hawakuwa wanatii sheria zake. Hata tunaona kuhani na pia manabii waliweza kujiunga pamoja na wakakosa kurudisha watu na kuelekeza watu katika njia inayostahili. Wakati mstari wa 4 anasema sheria imelegea, kulikuwa ulegevu wa sheria, wako watu wako wanasikiza neno la Mungu, wako wanatii maneno ya Mungu. Tunaona hata mfalme ambaye alikuwa anaitwa Joakimu alikuwa amejenga makulu na majengo na kwa njia ya kutumia watu kuweza kufanya hiyo kazi. Na hivyo yeye hakuwa na kutubu kwa mambo ambayo alikuwa anafanyisha watu wakaweze kufanya. Tunaangalia wanasiasa wa hizo siku, kuhani ambao wa hizo siku, na hata wafanyikazi katika enzi hiyo
walijifunza kutoka kwa huyu mfalme Joakim, na hivyo wakawa watu wapia kueneza uovu katika nyakati hizo, na kukawa na tabia na mienendo ya watu ikaanza kuharibika. Wao hawakuwa njia moja ya kuleta umoja na kusaidia, bali waliingia na kuanza kufanya kama hao watu wengine. Na hivyo wao ambao walikuwa waaminifu walikuwa wamezungukwa na mambo mengi ambayo yalikuwa mabaya. Na hayo tunaposoma katika Habakuki siku ya leo ni mambo ambayo pia yanafanyika katika nchi yetu. Tunayatazama, tunayaona katika makanisa, katika wanasiasa, katika makuhani, katika viongozi, katika wafalme, katika ulimwengu. Na hivyo linatufunulia wazi ya kwamba mambo ambayo yanafanyika wakati huu sio mambo ambayo hayakufanyika. Kumaanisha kwamba wakati mwingine historia huwa inajirudia. Ni mambo ambayo yalifanyika hata wakati mwingine. Na hivyo tunapo ngojea Bwana katika maombi, yafaa sisi tuelewe mambo ya ndani ama details za mzigo wetu. Na mambo ambayo tunafaa kuelewa ni kama vile alivyoeleza ya kwamba kuna udhalimu, kuna uovu, kuna ukaidi, kuna uharibifu na udhalimu, kuna ugomvi, kuna mashindano, sheria imelegea na watu wakaanza kufanya sheria zao. Haya ni mambo ambayo tunafaa kuendelea kuita Mungu na kuomba kwa Mungu ili akaweze kuleta suluhisho na akaweze kujibu na kubadilisha maisha ya watu na maisha yetu pia. So kwa sisi ni kuendelea kuomba na kumlilia Bwana kwa mambo haya ili Mungu akasuluhishe, kwa sababu mambo haya yanaguzia familia zetu, yanaguzia mahali tunapoishi, yanaguzia nchi yetu, yanaguzia kanisa na sehemu zingine zozote hapa mahali tunapofanya kazi. Hivyo ni vyema kuelewa mambo ambayo yanahusu mzigo wetu. Understand the details of your burden. Jambo la tatu ambalo tunaona katika mstari wa 4, Biblia inasema kwa sababu hiyo sheria imelegea wala hukumu haipatikani, kwa maana watu wabaya wazunguka wenye haki, kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. We have to understand the consequences of failure to pray. Tuafaa kuelewa ambayo yatatokea tukikosa na kuomba. Habakuki alielewa yale ya kwamba kutakuwa wakati ukikosa kufanya na kutekeleza, na ukisema mambo ikae tu venye iko, ya kwamba sheria itakuwa italegezwa, hakuna haki ambayo itaonekana katika ile siku. Na hivyo tunapokosa kuomba na tunapokosa kutekeleza jukumu letu kama Wakristo, basi kutaonekana mbadiliko mkuu katika maisha yetu, kutaonekana mbadiliko mkuu katika mienendo yetu. Mabadiliko makuu yataonekana hata katika watoto wetu. Watakuwa watoto ambao hawatii. Watakuwa watoto ambao hawafuati hata sheria. Maisha yao, tabia zao, mienendo yao itakuwa haifurahishi ama haipendezi katika maisha yetu. Haki itachelewa, haitafanyika ama ikose kufanyika kabisa. Na hivyo wakati unapokosa kutekeleza jukumu lako, mambo ambayo yanafuata kwa kutotekeleza jukumu lako itakuwa ni shida yako ya kutofanya ambayo inayostahili. Kwa hivyo yetu ni kuelewa kwamba tunaitwa katika nafasi hii ya kuendelea kuomba kwa ajili ya familia zetu, watoto wetu, nchi yetu, kanisa yetu. Jambo la mwisho ambalo namalizia nalo ni kwamba tu si kuelewa mzigo tuliopewa wa kuomba, na sio tu kuelewa mambo ambayo yanahusu huyo mzigo, ama pia kuelewa ambayo yatatokea tusipochukua nafasi ya kuomba, lakini jambo la mwisho ambalo nataka kuleta kwetu ni kwamba yafaa tuelewe kusudi la Mungu katika mzigo wetu. Na kwamba Mungu akitupea mzigo, kuna kusudi ambalo angependa kukanusha kwetu sisi, kupitia sisi na pamoja nasi. Tunaona kuanzia mstari wa 5 hadi 11, Mungu yu ajibu
ombi na mambo ambayo Habakuki alikuwa ameelezea ama alikuwa amesema kuanzia mstari wa 3. Biblia inasema angalieni, anamwambia angalieni. Angalie nini? Tazama mstari wa 3, alisema mbona unanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Na hivyo Mungu anamwambia angalia sasa. Neno tazama, ona. Hiyo ndio Habakuki alikuwa anahitaji katika maisha yake, kuona ukuu na picha, taswira ya Mungu ambayo anayo kwa ajili ya taifa na nyakati zake. Na mambo mawili ambayo ninapenda kuguzia. Kwa jambo la kwanza ni kuelewa kwamba Mungu yuafanya kazi. God is at work. Ya kwamba Mungu alikuwa amesikia ombi la Habakuki. Kama vile anavyosikia maombi yetu tunapoomba. Tunapoona mabadiliko na ubadilifu, ni kwamba Mungu anasikia ombi letu kwa sababu tumemlilia, ameweka mzigo na ameweza kusikia. Ya kwamba Mungu alikuwa amekusudia kubadilisha historia ya watu na ya enzi ya Habakuki. Na hivyo ndivyo anaendelea kubadilisha historia tunapojipeana kungoja Bwana kwa maombi. Mungu ako na mipango. Wakati mwingine katika maisha yetu huwa tuna matarajio makuu ya jinsi Bwana atakavyofanya kazi katika maisha yetu na katika dunia yetu ama nchi yetu. Tunapatwa na mawazo ya kwamba tunajua jinsi mambo yatatokea. Lakini Mungu anasema nasi siku ya leo ya kwamba inahitaji sisi tubadilishe mtazamo wetu, tuone jinsi Mungu anavyotazama mambo. Ya kwamba katika nyuma ya mambo ambayo yanafanyika, Mungu bado yuafanya kazi. Wakati wa Mungu ndio mwafaka wa kuweza kutekeleza kusudi lake katika maisha yetu na katika mambo yetu. Mtazamo huu ndio tunaofaa kuiga katika maisha yetu, ili tukaweze kukua na mtazamo tofauti katika mambo ambayo yanatuzunguka. Jambo la pili ambalo tunaona pale pia ni ya kwamba Mungu ni mtawala. God is still in control. God is in control. Ndiye anatawala na kuendesha mambo. Anasema atainua Babilonia. Unapoangalia kuanzia mstari wa 6 kuendelea, anazungumzia jinsi hawa Babilonia walivyo. Anasema atainua Babilonia. Anasema kwamba atawatumia kama kifaa cha kutekeleza kusudi lake. Ya kwamba Babilonia hawa watafanya jinsi anavyokusudia kubadilisha maisha ya na taifa la Juda. Na hivyo katika maisha yetu ni vyema kuelewa kwamba mzigo ambao Mungu ametupa wa maombi na katika maisha yetu, ya kwamba Bwana anakusudia mema, anakusudia kufanya kazi na kuendelea kuwa na utawala katika mambo ambayo tunapenda Bwana akabadilishe na kuona mabadiliko katika maisha yetu. Na hivyo sijui ambayo unapitia kwa sasa, sijui ambayo unangangana nayo ama mzigo wako ni nini, lakini yote ambayo unaopitia ambayo yanaweza sababisha kulia machozi, ya kwamba imefikia wakati ni kama machozi yamekuwa maji yako ama chakula chako, ni vyema kujua ya kwamba Mungu anafanya kazi na ambayo anahitaji kukanusha katika maisha yako, ambayo anahitaji kutekeleza katika maisha yako, atatekeleza. Hii ndiyo imani na hakikisho ambayo nakupea siku ya leo, ya kwamba Mungu atakanusha kazi yake aliyoanza katika maisha yako. Ya kwamba hata kama umeketi ama umesimama na unaona mambo ni kama yanaenda kusimama, ni kama kuna mabadiliko ama kuendelea kokote, unapotazama na kufikiria na kuona ya kwamba Mungu afanye kazi, nitaka kukumbusha na uhakikisho kwamba Mungu anafanya kazi, anaendelea kufanya kazi na ataendelea kufanya kazi. Yako na yangu ni kutumainia huyu Mungu, kukuwa na imani na kutumainia wakati wake ukiwadia ndio wakati unaofaa, ya kwamba ana mpango mwema kwa ajili ya maisha yako na maisha yangu. Angeweza kutufunulia mipango aliyo nayo katika maisha yetu. Ndugu mtazamaji, nataka kuambia na msikilizaji ya kwamba hautakata tamaa kuhusu mzigo ambao Mungu amekupa ukazidi kuombea. Kwa hivyo mbele
ya mambo ambayo unapitia na mzigo ulio nao ni kwamba unangoja na kuona kushuhudia shuhuda kuu za Mungu akifanya katika maisha yako, kuambia wengine ambayo Mungu amekanusha katika maisha yako. Na hivyo ndugu mtazamaji, ubarikiwe sana. Mungu akutie nguvu unapozidi kumngoja Bwana katika maombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo kwa neno lako. Niombi letu kwamba Bwana utatusaidia kuweza kuendelea kukungoja katika maombi, hata kama tunaona mambo yanakuwa magumu, hatuelewi mambo ambayo yanatuzunguka na tunayoyapitia. Tunajua kwamba Bwana unakusudia mema na kwamba Mungu unafanya kazi, na bado wewe ni mtawala wa vyote. Na kwamba katika maisha yetu, baada ya yote ambayo tunayokumbana nayo kwa sasa, tutakuwa na ushuhuda mkuu na kushuhudia nguvu zako na uaminifu wako, upaji wako na ulinzi wako, na ushindi ambao unatupa katika maisha yetu. Tunakushukuru na kukuabudu. Jina lako linuliwe na utukuke. Ndani ya Kristo Yesu uliye Bwana Mwokozi, tunaomba na kushukuru. Amina. Asante watazamaji wapendwa, tunakushukuru pia kwa ajili ya huduma yako ya kutoa, kwa ajili ya kusimama na huduma hii na kuendelea kutumikia na kufikia wengi, kusimama na kazi ya Bwana. Ombi langu ni kwamba Bwana akakumbuke sadaka zako, akakumbuke kujitoa kwako, ili katika yote ukaone baraka za Mungu zikikuwa kwa wingi katika maisha yako, na zaidi ya yote usikose hata kamwe, kwa sababu Mungu amekusudia ya kwamba unapozidi kumtumainia na unapozidi kumtumikia, ya kwamba naye atazidi kukutana na mahitaji yako. Hadi siku nyingine, mbarikiwe na Bwana, na Mungu wa amani azidi kuwa pamoja nanyi. Amina. Shalom.
Oh,